wa Oriati Beef. Oh, mimi nataka kusema tu hivi ya kwamba sisi kama majenzis tuliona William Samoei Ruto venye ameongea. So pia sisi tunataka kurespond back kwa William Samoei Ruto. William Ruto amesema ya kwamba alituita kwa space tukakata kuenda. Akasema tulikuwa tunataka nini? Tulikuwa tunataka finance bill ishuke. Ikashuka tukakata kunini, tukakata kuacha maandamano. Akasema anataka dialogue na sisi, tukakata dialogue. So nataka kuambia William Samoei Ruto hivi ya kwamba sisi hatukukuwa tunaenda maandamano ili tuzungumuze na wewe. Hatukuwa tunataka tuende maandamano eti finance bill ishuke. Tulikuwa tunataka kwanza, William Ruto anafanya vitu opposite. Yeye kabla ya shuke anashuka masiasi. Anashusha. Unajua Kiswahili pia ni ngumu. So sisi hatukukuwa tunataka ushushe masiasi. Unasikia? Tulikuwa tunataka wewe mwenyewe utoke. Na kwa sababu you are very rude and so categorous, so tomorrow we are coming to you. Tomorrow we will start from that. Kesho tuko na nini group tano tano. Kesho tumejipanga group tano. Wengine wanaenda kitu saa mbili, wanapima weather, wanatupigia simu. Wengine kitu saa ina hapo, wanatuambia weather isha kuwa poa poa. Mapolisi wenye wakonja wameingia ingia. Wengine saa sita. So wasanane huko ni mababi. Wale wanashika tiagas na mkono. Kesho ni kubaya. Kesho ni kubaya sana. So mimi niko katikati hapo. Na ninataka kusema hivi. Tushagundua kume majenzis. Majenzis. Kuna wazazi wao, kuna wengine wako na wazazi wenye wanafanya kazi ya polisi ni mzuri sana. Imetupea kazi rahisi. So wamejitokelezea. Wakasema kesho watasimama na sisi kama mavijana wenzao. Au watakaa mbele. Wengine wakae nyuma. Wazazi wako waiko kwa kita polisi wanakaa katikati. So wakipiga risasi wanapiga watoto wao. Wakipiga mbele wanapiga watoto wao. Wakipiga nyuma watapiga watoto wao. So kesho ni kesho, kesho ni mwisho. William Samoei Ruto, kesho ni mwisho. Tumesikia venye umeongea mbaya sana. Na Ruto akisemanga enough is enough. Akunanga usidhani hiyo ni ati ni mchezo ya mama paka yanafanya. Hiyo ni kuuliwa. Ati enough is enough. Ati asemi enough is enough. Eti eti tunini tu relax hapana tia. So pia sisi enough is enough. Na yetu pia unajua. So ni vita. Na tumeshukuru Raila Amolo Odinga. Tumeshukuru Raila Amolo Odinga kujiondoa kwa hii vita. Raila Amolo Odinga ni mzee lakini anasikia maneno. Raila Amolo Odinga kuna 80 years lakini anaweza sikia mawaidha na maneno ya mtu wako na 12 years. This is why we are thanking Raila Amolo Odinga as Gen Z's. This is why we are coming together. We are coming together and appreciating the effort of Raila Amolo Odinga. So nikimalizia, ningependa kushukuru Raila Amolo Odinga na wana Gen Z's, kesho tujitokeleze kama wote, kwa sababu sisi ni wabunge na tuko busy. Tunaongea short, tutaki kuwapatia mind yetu sana. Tunaongea short. Asanteni. Sawa.